wacha tuombe. Ni asante Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo. Yes. Na kushukuru kwa dakika hizi nikisema wewe ni Bwana. Yes. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni wakati wa kulisha watoto wako. Yes. Nahitaji kibali chako Bwana nikaweze kunena nao. Yes. Roho wa kweli nitumie kama chombo. Yes. Lolote nilinenalo liwe limetoka kwako. Yes. Ubaya wa shetani upate kuondoa. Uandae Jehova jire kupokea neno hili. Yes. Maana wewe ni Mungu. Yes. Ile sijaliomba Roho kapate kuniombea. Yes. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua Biblia yako juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kujihesabu, si ndio? Yeah. Kwa hivyo mtu alikuwa anatoka tu. Wacha nipitie huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Lazima ukitaka kuenda kanisani unajiandaa. Yes. Unaoga, unajipaka mafuta, unatafuta nguo ile mzuri, si ndio? Kwa nini usahau Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kila wakati uwe na Biblia mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio silaha yako. Si ndio? Alafu usisahau kubeba kalamu na mahali pa kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Usiseme tu utabebea kwa kichwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi si kushiriki na nyinyi. Mhubiri wa last Sunday alihubiri kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri kitabu gani? Mami, karibu. Zaburi. Zaburi ngapi? 139. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigia sister huyo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio nimekuambia uenda nisihubiri vile walizoea. Vile wewe umezoea. Si ni kweli? Naweza fundisha tu maneno machache na niondoke. Si ni kweli? Na wewe ushike. Uwe tayari kupokea na ushike. Na uwe na mahali unaweza andika. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Mchungaji mko naye kila wakati, mimi niko na nyinyi leo tu, tena nitachukua muda ndio nirudi. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha niwape kitu kutoka katika Biblia takatifu. Ujumbe ambaye nimesanya kutoka hapa, mna mambo na ujenzi, si ndio? Na ujenzi ni sehemu ya kutolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nataka nizungumzie maneno machache kuhusu kumtolea Mungu. Uenda nisisome kitabu kimoja. Nitawapa reference ya vitabu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zingine zile mnajua, zingine utakutana nao kwa mara ya kwanza. Lakini ziko katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Nitaanza hivi. Katika uumbaji wa mwanadamu, Mungu aliumba vitu vyote akamaliza. In the book of Genesis, chapter 1 and 2, inabeba mambo ya uumbaji. Mungu akaumba kila kitu akamaliza. Na vitu hivi Mungu alikuwa anasema tu na kiwe kitu fulani. Na kinatokea. Si ni kweli? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kwa kinywa chake, kwa sauti yake alikuwa anasema na kuwe inchi. Na kuwe dunia. Na kuwe anga. Bwana asifiwe. Amen. Lakini siku ya mwisho, the sixth day, Mungu alipomuumba mwanadamu, alichukua udongo akaufinyafinya akatengeneza mwanadamu. Na akasema na tumtengeneze mwanadamu ama tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kuna siri kubwa katika kitabu cha Genesis chapter 1, 2, 3 and 4. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kuna siri kubwa na imeshinda watu wengi. Hapo ndio mahali kila kitu kinaanzia.
Bwana asifiwe. Praise God. Ndio mahali kila kitu kinaanzia. Mungu alipomuumba mwanadamu akapendezwa naye, akawa rafiki na mwanadamu kwa sababu wanafanana, kwa sababu wao ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Akaona mwanadamu niliyemuumba sitaki ateseke, nataka aishi kama mimi. Akampa shamba la Edeni awe mulizi wa shamba hilo. Matunda yakawa ndani, kila aina ya matunda, vyakula vyote, akitaka asali, akitaka nini, akitaka maziwa, kila kitu kilikuwa katika shamba hilo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hakukuwa na kuchoka. Yeye alikuwa ni kuamuka, akisikia kuchuna tunda fulani anachuna. Akisikia kutunda kula chakula fulani anakula. Hakuna kuchoka. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Mwanadamu alikaa vizuri, wakakaa vizuri kwa muda, lakini kafika wakati huyu mwanadamu akakataa vile Mungu alipomwagiza. Agizo lilikuwa tunda la mtu wa katikati usiguse wala kulila. Bwana asifiwe. Maana ukikula utakufa. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Adamu hakutii sheria hiyo na Hawa hakutii sheria hiyo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Na wakati walipoligusa na kula, Mungu naye akakasirika nao, akawaondoa katika shamba hilo. Bwana asifiwe. Amen. Genesis chapter 3 verse 22. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Mungu akasema hawa watu washakuwa sawa na sisi, sasa hatuwataki wakae katika shamba hili. Sasa shida imeanza, si ndio kweli? Matatizo yameanza. Ulizoea kukula tu bure, kukunwa tu bure, sasa umenyang'anywa sasa na umefukuzwa. Si kunyang'anywa tu, bali kufukuzwa. Makao uliyoyazoea sasa umetolewa huko. Vitu ulivyozoea sasa vimetoka kwako. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Sasa unataka kuanza kufanya kazi ndio ukule. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Ndio ukunywe, ndio uvae, lazima ufanye kazi. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Maisha yamekuwa rahisi sasa? Magumu. Hello. Bwana asifiwe. Maisha yamekuwa rahisi? Sasa imekuwa ngumu? Sasa imekuwa ya taabu. Sasa imekuwa ni kuchoka. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na hata akasema huko mbele, na usipofanya kazi usikule. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alimuondoa mwanadamu, akamuondoa kabisa na akaweka ulinzi. Shamba hilo liko katika dunia hii, lakini mwanadamu amepofushwa macho, hawezi kuiona. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Wacha fikira mbovu zile wanadamu wanakuwa nazo. Wacha mawazo machafu yale yanajaa akili za wanadamu. Shamba lilikuwa shamba, likapandwa mimea, likapandwa kila aina ya matunda, na shamba hilo lingali hapa duniani, lakini mwanadamu amepofushwa macho. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kwa sababu atakapogeuka na kulila lile tunda, sasa mwanadamu hatakufa, ataishi milele. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Neno linasema hivyo, si ni kweli? Na Mungu ameweka ulinzi katika shamba hilo, na matatizo sasa ndio hiyo imeanza. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa Mungu, uhusiano wake na mwanadamu umekatika, wa karibu umekatika. Sasa Mungu amekuwa katika makao ya kujificha na mwanadamu.
Uhusiano wake sasa umekuwa na matatizo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na huyu mwanadamu Mungu alimuumba ili amwabudu. Amwabudu. Bwana asifiwe. Kuabudu kule Mungu alikuumba umwabudu, ilikuwa tu upiga makofi, uimbe nyimbo nzuri, si ndio? Na upiga magoti umuombe. Lakini sasa sehemu ingine ya kumwabudu inakuja kuingia sasa. Wakati sasa inafanya wewe katika jasho lako umtolee sehemu. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu amekutoa katika shamba, amesema sasa ulime ardhi. Na hiyo ardhi inakuja kulaaniwa. Inakuwa na laana kwa sababu ya mwana. Sasa lazima ufanye kazi kwa bidii, si ndio? Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Itapokuwa uenda nikachukua muda wenu, mtanivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Sasa kutoka katika wewe kufanya kazi ya mikono yako, Mungu anaona ya kwamba mwanadamu huyu ninampenda. Nilimuumba kwa mfano wangu, ninampenda. Nataka kurejesha uhusiano wangu na yeye. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Nataka kurejesha uhusiano wangu. Na sasa nikitaka kurejesha uhusiano wangu na yeye, kwa ile kazi amefanya, wacha anitoreze. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Ili tuunganishe sasa. Matoleo yako inakuja kuunganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kando na kuimba na kumsifu Mungu, kando na kupiga magoti na kuomba Mungu, sasa sehemu ya tatu inakuja inaingia, umtolee sehemu ya ile kazi, jasho lako umtolee Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa mambo ya wewe kufanya kazi na kutafuta uhusiano wako na Mungu inaanzia pale. Ndio unakuja kukuta Adamu anamzaa Kaini, anamzaa Abel, si ndio? Wanajitoa kumtolea Mungu. Kutoka katika kuchoka kwao, inabidi waandae wakati wamtolee Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Umeona mahali kutoa kumetoka. Sasa wameanza kumtolea Mungu kutoka katika jasho. Lakini wakiwa katika shamba la Edeni, Mungu hakuhitaji kitu chochote kutoka kwao. Bwana asifiwe. Na wakati wametolewa katika shamba la Edeni, wameambiwa sasa utalima ardhi ndio ukule, ndio ukunywe, ndio uvae. Sasa mambo ya kutoa inakuja tena. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Kumbukumbu la Torati chapter 8 verse 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba mzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapo ongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutoa maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa manama wasioijua baba zako, apate kukujaribu ili kutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyo wangu, nguvu zangu, uwezo wa mkono wangu ndiye uliyenipatia utajiri huo. Utakapokuwa umebarikiwa
umekula umeshiba. Ng'ombe zako zimeongezeka, kondoo wako wameongezeka, sivyo? Bwana asifiwe. Kila kitu kimeongezeka katika maisha yako, moyo wako usiufanye kuwa mkubwa. Na kusema nguvu zangu ndio zimenipatia. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ni pastor anasema. Hello. Bwana asifiwe. Pastor ndiye ameandika hii. Ajaandika hii, si ndio? Pastor ajaandika hiyo. Iko katika Biblia tunatembeanga nayo, si ndio? Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Usiseme hii utajiri ni yangu na watu usahau. Watu wengi sana usahau. Ni wangapi wameombewa hapo? Bwana asifiwe. Amen. Pastor ameombea wangapi hapo? Wamewahi kurudi? Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Wamewahi kurudi? Hata sisi tulio hapa tumeombewa mara mingi, si ndio? Lakini mtu upiga hesabu ndio akuja atoe sadaka. Mtu upiga hesabu ndio akuja atoe fungu la kumi. Bwana asifiwe. Praise God. Kumtolea Mungu ni agizo la Mungu. Wewe umtolee. Kitabu cha Walawi chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, chapter 7 inazungumzia kutoa sadaka mbali. Hizo zote. Not verses, chapters 1, 2, 3, 4, 5, 6 zinazungumzia kutoa sadaka mbali na utaratibu pia wa kutoa sadaka hizo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. The book of Deuteronomy chapter 14, Kumbukumbu la Torati chapter 14 verse 22 inasemaje kama umepata? Usiache kutoa sehemu ya fungu la kumi ya maongeo yako, yani ya maongezeko ama mazao yako, mwaka baada ya mwaka. Lakini sisi tunapata kila wakati, si kweli? Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Tunapata kila wakati. Kama utoi, unastahili kutoa. Kutoa kuna faida zake. Bwana asifiwe. Praise God. Kutoa kuna faida zake. Ukarimu huu wa kutoa una faida zake ambazo mwanadamu hawezi kuzuia. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hizo mwanadamu hawezi kuzuia. Ukisoma kuendelea huko chini wanakuambia, na mwendo ukiwa mrefu vile tunaenda Webuye, katika kanisa letu la Webuye, utabeba ng'ombe kutoka hapa mpaka Webuye, si gharama inakuwa kubwa? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Neno la Mungu linasema uza, badilisha hiyo kuwa fedha, beba sasa. Alafu tuende nayo wapi? Webuye. Tukishaenda nayo Webuye, tukatoe pale kwenye mazibao, si kweli? Bwana asifiwe. Amen. Mahali ambapo Mungu amechagua tumtolee sadaka. Tutoe hapo. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Tumtolee Mungu hapo katika mazibao hayo. Bwana asifiwe. Amen. Na utoe vizuri.
utoe sawa sawa, si ndio? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Na mimi ushukuru kwa sababu katika Yerusalemu tunayo watu ambao wanapata hata 1100. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Na ukimwibia Mungu wewe una makosa. Malaki 3:10, toeni zaka zenu kamili kiwema chakula katika nyumba ya Bwana, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hadi mkose mahali mtakapo weka. Nami nitamkemea muovu asije akaharibu kabla matunda haijafika wakati wake. Sio kweli? Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo kama unatoa na utoi vile inastahili, ndio sababu unaishi vile unaishi. Umezuia baraka zako. Huwezi songa. Baraka zako umezikatalia wewe. Unakula hadi unakula vya Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hata sisi lazima tutoe. Hata wachungaji lazima watoe. Hata askofu lazima atoe. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Mimi kuwa mchungaji simaanishi niko above all. Hapana. Hata mimi lazima nimtolee Mungu huyo. Ule Mungu ambaye wewe unaabudu ndio Mungu mimi ninaabudu. Ile mbingu ambayo nakuambia baada ya dunia utaenda, hiyo ndio mbingu pia mimi nitaenda. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na niko na uoni. Usizoee mchungaji kufanyia kila. Alafu unafurahia tu. Pastor wetu ni mzuri. Pastor wetu anafanya. Pastor wetu atalipa kanisa. Pastor wetu ni mzuri, atanunua kiwanja. Huyo anajitengenezea yake. Ni katika hazina yake. Mustoe sadaka zenu ama msijiwekee hazina zenu katika dunia. Mahali kunapo kutu na nundu wanayaharibu. Jiwekeeni hazina zenu mbinguni. Kwa kuwa mahali hazina zenu ziko, sadaka zenu ziko, niko mahali roho zenu zitakuwa. Katika injili ya Mathayo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo pia mimi lazima nipambane, nijiwekee hazina ya. Na sadaka zako lazima ulete wapi? Bwana asifiwe. Sadaka zako ulete kwa mazibao. Nilikuwa nangojea wakati mlikuwa mkitoa nione kama kuna sawa, tawaambia sasa twende tusimame pale. Tunataka turushe sadaka zetu ziende kwa Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na siku ya kumtolea Mungu, that is your day. Hiyo ndio siku yako. Hiyo ndio siku yako. Na Mungu ana mikono miwili. Vile wewe ulivyo na mikono. Methali 3:16. Mungu ana mikono miwili. Vile wewe unavyo mikono. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Ndio nilikwambia katika kuhubiri kwangu ama kufundisha kwangu, mimi upenda kufundisha mambo hapa na pale. Bwana asifiwe. Kuna mistari mingi katika Biblia zinazozungumzia kutoa. Na nikikaa tu katika mstari mmoja sitakufaidi. Sio kweli? Bwana asifiwe. Kwa sababu katika mstari mmoja naweza weka hata mambo yangu yasiyo kuwa ya Mungu. Haleluya. Amen. Ana wingi wa siku na heri katika mkono wake wa kulia. Hiyo ndio watu wengi wa Kristo wengi wamepotelea hapa. Makanisa mengi yamepotelea hapa. Utajiri unatokana na vitu za kushika, si ni kweli? Hello.
Bwana asifiwe. Amen. Si lazima ujue nina pesa ngapi. Nina mashamba mangapi. Nina ngombe wangapi. Vitu vya kushika. Na wingi wa masiku, nani anaweza kuniambia masiku nyingi zina kilo ngapi? Nani amewahi kushika kwa mikono zake masiku? Hello. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Amen. Unapoungama dhambi na kuziwacha, yeye anakupa wingi wa masiku. Unapomtolea sadaka zako, kwanza unapojitoa wewe mwenyewe kama dhabihu iliyo hai. Uje umtolee sadaka katika nyumba yake. Wewe sasa unapokea utajiri katika dunia hii na hata mbinguni. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amen. Umheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako yote na mazao ya shamba yako yote. Ndio sasa wakati huo gala zako zikapofurika. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Gala zako zitakapofanya nini? Furika. Deuteronomy chapter 23 verse 17 and 18. Biblia inasema pasiwe na kahaba katika binti za Israeli. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote. Kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Mm. Pasiwe na kahaba katika nyumba ya Israeli. Wala muiti mtu ambaye anazini mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke. Wala usilete sadaka ambayo imepatikana kutoka ujira huo. Kwa maana yote mawili ni machukizo mbele ya Bwana. Pole kama nimekukuza. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Vitu hivyo Mungu havitaki. Fedha hizo Mungu hazitaki. Utembee na sadaka iliyo kamili. Kamilifu. Sadaka uliyopata katika ukora ni baya. Sadaka uliyopata katika wizi ni baya. Na ukitaka kumtolea Mungu na umekosana nami, ne kuja unitafute. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kuja unitafute. Nitafute mimi. Ndugu nilikukosea. Na naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Isikike katika masikio yake, brother nisamehe. Kwa sababu nilikukosea. Ndio nikuja nichukue sadaka zangu nilete kwenye mazipa. Ndio Mungu akubali. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Sehemu hiyo nimeshukuru mchungaji. Umewapa nafasi nena juu ya sadaka zako. Isije kawa machukizo mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Niliwaambia nimejifunza kitu. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kwa hivyo sadaka zisizofaa, mali uliyopata kwa wizi, mali uliyofanyia ujanja. Wengi wanafanyanga ujanja kazini. Sana sana sana. Kwanza wale wanafanya vibarua za kufua. Akipata 1,000 kwa mfuko hata patia tajiri yake. Anaambia Mungu na shukuru umeniona. Niliamkia mguu mzuri. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Si watu wanafanya hivyo? Eh, watu wanafanya hivyo. Mungu ninashukuru umenibariki leo. Umenionekania. Bwana asifiwe. Hiyo ni wizi. Umeiba. Umeiba. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Nguo ni ya nani?
Mali ni ya nani? Ya mdosi. Amekupa? Bwana asifiwe. Ni vizuri umwambie pesa yako ndio hii. Yes. Bwana asifiwe. Praise God. Usianze kusema nimeamkia mungu mzuri. Hapana, hapo umekosea. Kwa hivyo katika kumtolea Mungu, tolea Mungu sadaka zilizo halali. Malaki chapter 1 from verse 6. Msomaji. Malaki chapter 1 verse 6. Hey. Mwana humheshimu baba yake, hey, na mtumishi humcha bwana wake. Hey. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima heshima yangu iko wapi? Hmm. Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi, enyi makuhani, nayo lidarau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidarau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Onyo kwetu. Sidio? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Tumekuwa huko, sidio? Yes. Sasa onyo wapi? Bwana asifiwe. Amen. Mungu anauliza, kama mimi ni baba yenu, vilivyo vyangu viko wapi? Au heshima yangu iko wapi? Tunapokubali kupokea sadaka viwete vipofu kwenye meza ya Bwana na kusongeza mbele ya Mungu, tunafanya vizuri? Halo. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Tunafanya vizuri? Hatufanyi vizuri. Tunafaa tukwambie ukweli, sadaka hizi ambazo ziko haziringani na vile unastahili kutoa. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Lakini unajua mtu akihubiri hapo watu wanaanza kujiuliza maswali mengi, sivyo? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Tunapochukua sadaka ambazo ni vipofu, wewe unafaa kutoa fungu la 10 shilingi 1,000. Juu mshahara wako ni 10,000. Lakini unaweka ndani shilingi 100 ngapi? Moja. Mimi si shiriki hapo. Lakini nikiingia tu katika huu mkoba, nitapata ndani 50 kwa bahasha, nitapata ndani 100 kwa bahasha. Sio kweli? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Nianze saa hii. Halo. Bwana asifiwe. Praise God. Nianze saa hii. Eh? Ni ukweli. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Na hivyo ndio wewe upokea? Hapana. Na unataka Mungu akufungulie milango? Sitakwe kwa hapi? Mungu atafungua aje mlango na wewe ndio wakufunga. Wewe umeshika kifuli kubwa, umeweka kwa mlango. Wewe mwenyewe na mikono zako. Umechukua kifuli kubwa umeweka kwa mlango wako wa baraka. Sasa hata pastor aimbe, hata pastor afunge mara ngapi, wewe mwenyewe umejifungia. Wewe mwenyewe na mikono zako lazima ufanye nini? Uifungue. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo tutoke katika vitu hivyo. Sawa sawa. Kuja mahali unastahili kuwa. Waweza fanya kazi miaka mingi, mshahara mzuri, lakini wewe kwa sababu ukuli na Mungu ndio utakula na shetani siku zote. Na mwingine mahali anauliza, mimi siendagi kwa devil worship, takula aje na shetani? Ukitoka hapa ugonjwa itoki kwako. Ulikataa kutoa 200 hapa,
ulikuwa na 2000 ukakataa kutoa 200. Ukitoka hapa unaenda nyumbani, mtoto ni mgonjwa hospitali, wanakuambia 5000, si ndio? Imezidi ama itajazidi? Na si hivyo ndio watu wanaishi? Ufunguo unao wewe. Ufunguo wa maisha yako unao wewe. Ufunguo wa baraka unao wewe. Kila kitu natembea nacho usiku na mchana. Sawa. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Tukisema tusoma some, tutachoka hapa saa moja. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kunao mambo mengi katika kutoa. Ninao ujumbe chungu mzima katika kutoa. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hata wewe mwenye unaonanga kiweta kando kando ya barabara, unaangalia kando. Wa Kristo wengi na waonanga wakiangalia wapi? Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Ni kama hajamuona. Sijini kama ni huko kwetu peke yake. Eh? Ni huko kwetu peke yake. Hata hapa iko. Bwana asifiwe. Praise God. Pigie Yesu makofi. Wacha tushukuru. Ninaomba. Ni asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kushukuru kwa utatu nikisema wewe ni Bwana. Umekuwa Mungu mwaminifu, tegemeo, kiongozi na mwalimu wa pekee. Baba, katika kipindi hiki nilikuita ili ukanipe nafasi na kibali cha kunena neno lako juu ya watoto hawa wakapokee kutoka kwako. Na shukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umenitumia kama chombo chako. Baba, ninasema ni asante. Jehova, ninasema ni asante. Jehova, ninasema ni asante. Jehova, ninasema ni asante. Hao watoto Baba, ninawaombea msamaha mahali popote walikuwa wamekosea mbele zako. Ninasema Jehova ukawasamehe. Yesu uwasamehe. Yesu uwasamehe katika hali zozote zile walikuwa wamepitilia. Ninatambua ya kwamba mengine walikuwa hawajajua, lakini leo Bwana umeweka wazi katika masikio yao na wametambua mahali walikuwa wanakosea. Ninasema Yesu uwasamehe. Yesu uwasamehe. Yesu uwasamehe. Farmo ajabu na Mungu mwenye nguvu, na wakabidhi mikononi mwako, uwalinde, uwatakase. Asante kwa maana umetenda. Ile sijaliomba, Roho kapate kuniombea. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mpe Bwana Yesu salamu ya makofi. Asante.